ni tuangalie sera za mtu. Mtu mwenye ata saidia nchi hii yetu. Manake hii nchi si ya mtu moja wala watu watano, ni ya 40 million people. Watu sasa wamechanuka vizuri. Wanaelewa ukipigania kiongozi hakuna mahali unaenda. Wakati tulipigana tulikuwa nafanya hii tu kazi, kazi ya jua kali. Na wakati walikalia viti bado tuko kwa jua kali. Hakuna kitu kimebadilika. Kwa sababu nakwambia tunataka kiongozi yule atafanya kazi kwa nchi yote regardless ni tribe gani ama ni padi gani. Achukue nchi kama boma yake mwenyewe.